Via moi bien attaler bien da juna taiki. Ah papi. Je vais pour m'ago permettre bien tout bête pour moi ensemble. Tu pas pour lui bien tout bien ta favos guitan. Tu bête en casino de Paris. Tu voulais café room comme ça barre vite bien ba no akala. Nga bloka ngai na obenga en numéro de kati. Goshen Sola El King, trois fois parking. Il apparaît comme un ange dans ma vie. Mon seul souci est que tu es là. Si tu es là, tu es là. La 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 la. J'irai chercher ton cœur au-delà de moi-même. Dans un lieu réservé au père, sans ton âme. Si tu es là, tu es là. Si tu es là, tu es là. Oya bisani ya kenga na lela ya la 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 Mama Nicole, Mama Caleb. Watu wengi ese. Hey. Hivi ni au tuseme wao ni wengi au? Au. kwa maisha ya sasa ni kawaida lakini kwa maisha ya kwetu hawaja. Hawajafika bado. Yaani wale wabidi hata wengine hata saba hivi. Karibu sana. Asante. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani kwa ajili ya kuongea na wewe. Nashukuru karibu. Kwa niaba ya sisi watu wa Red Pro Media tunakushukuru sana. Asante. Yes. Songa lina wilo mbelela. Songa lini molela ondelele mwana. Mwana mama na. Napenda nitoe shukurani zangu kwa kuona gisi tukio ambalo tulikuwa nalo tunasubiria kwa hamu kubwa ambalo ni tukio la binti yangu kuja kutolewa mali. Nilipenda kutoa shukurani zangu sana za dhati kwa sababu tukio lilienda sawa. Yaani watu walikuwa wengi, watu walikubali mialiko, walikuja kwa wingi. Na tukio likapita salama bila vurugu yoyote. Watu walifurahia, yani ilikuwa vizuri sana. Ningependa kushukuru hiyo. Pia wale watu ambao tulikesha nao hapa usiku mzima, tunatayarisha chakula, waliacha kazi zao,
vitanda vyao, wakafika hapa kuja kunisaidia ili tukio liende sawa. Shukurani zote kabisa kwa zati kwa hao wote. Pia watu pia ambao walikubali mialiko, waliacha kazi zao, shughuli, wakakuja ili tujumike pamoja. Nimependa kutoa shukurani zangu za zati sana kwa wote. Na kuona jinsi tukio nzima lilienda safi, salama, bila vurugu yoyote. Na hiyo ni swala ambalo mlikuwa mnalisubiria kwa hamu zaidi. Na unaweza kusemaje, je, limeenda vile jinsi mlivyokuwa mnapanga au kuna mambo mengi sana ambayo yalijitokeza ambayo sio ya kufurahisha? Naweza kusema lilienda vile jinsi tulikuwa tunapanga, na pia hakuna jambo ambalo alikufurahisha ambalo lilitokea. Kila kitu kilitokea kilikuwa cha kufurahisha. Pia nilishangaa kidogo kwa sababu vile ambavyo watu walikubalia mwaliko sio ambavyo nilikuwa natazamia nafikiria itakuwa, kwa sababu watu walikuja wengi. Nilifurahi sana, yani kila kitu kilipita shwari kabisa. Yes. Tukikuuliza Gilene ni mtu wa namna gani? Ni mtoto ambaye umemkomalisha na mpaka saizi tunaweza kusema ni mtoto aina gani? Gilene ni binti mzuri sana, ambaye binti ana adabu, binti mchapakazi. anapenda kuchapa kazi, hapendi kukaa tu, anakaa na lolote la kufanya, ni mchapakazi kabisa. Binti ambaye ana adabu, anaheshimu watu. Pia jambo ambalo nalipenda zaidi kutoka kwake kwa sababu anawajali watu sana. Gilene anajali watu. Hata huwa ana kitu kidogo, analia sina chochote, ni kale kadogo ambacho wako nako, anachangia na wengine. Yaani anajali watu. Hiyo ni sifa nzuri ambayo naipenda kutoka kwake. Muda si mrefu anataka kwenda kutoka katika familia na kwenda kwenye familia ya mzee Leonard. Mtakuwa mmepungukiwa kama vile hata jinsi ilivyosema kwenye siku ile, kwenye siku yake ya Bukonda. Wewe kwako unajisikiaje kwamba ndo atakuwa ameondoka labda? Ndiyo, atakuwa ameondoka. Kuolewa ni jambo njema kwa familia. Linaletea familia heshima kwa sababu anaenda kwa njia ambayo inatakiwa binti atoke nyumbani kwao. Licha ya kwamba tutakuwa tumepungukiwa kwa kweli, tumepungukiwa. Huwa anatusaidia sana hapa nyumbani. Tutamisi pia, tutamkosa sana, lakini jambo nzuri kwa sababu sisi wote tuko hapa. Haitakuwa mbaya sana, lakini ndio tutakuwa tumepungukiwa. Jambo la kuolewa ni jambo nzuri sana. Ndio linaletea familia heshima. Lakini ni furaha pia na kuna majungu pia, kwa sababu atakuwa ametuacha katika familia yetu. Anaunga mkono familia ya mzee Leonard. Atakuwa tena wa kwetu, lakini ni sawa tu. Kule ambako ameenda kuolewa ni familia ambayo pia kwako una lipi ambalo unaweza kulisema kuhusiana na familia ambayo anaenda kuingia ndani? Hiyo familia sisi hatukukua na jambo baya kuhusiana na hiyo familia ambayo tunaweza sema, kwa sababu ni familia tumetoka mbali wote, tunajuana sana. Kwa hiyo tuko na furaha kwa sababu mtoto wetu anaenda sehemu ambayo anapendwa na tayari ambayo aishajulikana, wanamjua vizuri. Na ni familia ambayo tuko karibu sana. Tunapendana sana kabisa. Mapenzi ya familia hizo mbili ni makubwa. Yaani tuko na furaha kabisa. Tunajua mtoto wetu anaenda mahali salama ambapo atatunzwa vizuri na atapendwa. Hiyo hatuna shaka kabisa. Nina swali la uchokozi. Swali langu la uchokozi ni hivi, baadhi ya watu walikuwa nataka kuhusisha kwamba ukaribu mlionao ninyi familia mbili msingetakiwa kuoeshana. Ili swala ukikutana nalo unaweza kutoa comment gani? Ilo swala nikikutana nalo, naam. Natoa comment kusema kwamba sisi licha kwamba tulikuwa na ukaribu sana, tulikuwa marafiki kwa muda mrefu, hiyo itasababisha ndoa ya vijana wetu, kwa sababu tunajuana vizuri. Itasababisha ndoa ya vijana wetu ikuwe yenye nguvu. Yaani isiwe na matatizo yoyote, kwa sababu ni sisi kwa sisi. Na tukisema kuoana tulikuwa karibu, hatuchangii damu. So hatuna damu moja, hapo hakuna shaka lolote, hakuna tatizo kwa kweli.
Mnajipangaje sasa atarendezwa sasa kwa maana kwenye mila na desturi tayari ameshakuwa mke. Mali tayari ameshawekewa kwa hiyo uende kwa mume wako. Je, utaratibu sasa itakuwa ni kwamba kurendezwa au maana najua pia ninyi ni familia ya Kikristo. Ndio. Na kurendeza pia turuhusiwa Kristo. Sasa mnajipangaje? Yeah. Kuhusiana kujipanga sisi tunajua sherehe mariage arusi ya kweli kweli binti anakuja kutolewa kwao. Watu wote wanajua binti ameenda kuolewa. Ndoa itakuwepo serikalini na sherehe ya kusherekea siku yao itakuwepo pia. Kwa hiyo hakuna mambo ya kurendera. Kurendera ya nini maisha ya leo? Hakuna mambo ya kurendera. Mtoto atatoka kwao na heshima zake zote. Okay. La mwisho ambalo ungependa kuambia watu ambao wanakuangalia mama hivi kama tusikuchoshe sana na maneno mengi mengi. Ndio, ningependa tu kuendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wanatunga mkono kuhusiana na jambo hili. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunaendelea kutoa asante zetu. Tungependa kuwahamasisha muendelee kuwa pamoja nasi hadi mwisho kwa mchakato wote huu, mtoto atakapofunga ndoa, kufanya harusi na kwenda nyumbani kwake. Tuendelee kuwa pamoja na kila kitu kiende sawa. Tunaomba Yehova tusaidie mambo yote yaende shwari kabisa. Asante sana mama kwa muda wako. Asante. Okay. Ili ama nyi namna vile nivyo na ulamu wakati. Kwa hiyo bibio hiyo inabaye timu hii ina yalusha usumbufu. Mwenye kita vili vuchu Bonyemu Bokonda inauna kwanza balawa amba kwa tangulu shabi labi tuitochwa na abyo. Oni mwana mama nae na sadi baba niki watu wa itevite ugopa vimo Bana bapata sajali. You know it. Namona mikala tusie. Namona zale afizie. Ayala lele. Namona mikala tusie. Namona zale afizie. Ayala lele. Namona mikala tusie. Namona zale afizie. Ayala lele. Namona mikala tusie. Namona mikala tusie. Namona zale afizie. Kita bili bochu. Bechu tunatenda nibo. Itungwa tuli nayo. Itwabi amsani. Shi itaba twako ndani bo tusi sali lile umanda na itwabi amsani. Mumuli umi na inane. Na bibio tunatenda mumi na inane tukumbu eni vomuli
mule mwenda wama mule etungulo ya elufu muchunge mule elufu muchunge ya tata na mwenda wamlech mule mumu wama kana matano menukita vili buchu na shieta hano o umbuka tuwebili la bimo ibi tuatinda nibo tuasangwa tuatinda nibo ule mtumutwa na abyo ili tatushu ibili ibili ili bitu ili wenda tunacho suma tuwa ulufalanga lono lomo ikana lili lia moko au atenji na tuatenda mule mbochi heshi ili chaitungwa na mule njoka yeshi ilichaitungwa eleo hano ila alisi misioni chumvi hapa kuna chumvi iko hapa tulinai ika emu ya mnu alafu tulina saki tunabucha ile karto ya tomate ile la chilambo chichileo alafu ule dumu ya mauta miteela na ketungulu na maki miso la maleo shi ita mchui ule mchua uo na njoka ngeli mchua uo benukita vili buchu ile nibili la inatenda baadaye. Menukita vili buchu. Ndiyo mwalo tulu. Masa ule. Na karibu lungi. Ndiyo. Tua ungo wenu msao. Wambaka katangu na chwe wambuchi msashito bale bale machula ni Mongali Olinga na linga kiosele Bate mwe basala kite Na mituni solo toka wani Mikolo mibale nga nakama Na sala nyoso opo na suwa yoye Zabola yeko kabola biso Amekipe ale isa yomu Mama, bate mueva sala kite
mikolo mibale nga na kamwa nasala nyonso mpona zwa yo zabola ye kokabola biso ameki mpe aleisa yo mbuma zele olandi mabe emasala Sopani molimo e komi kaina kaina Rico Stari Nalingi na yeba soki tolinda Ibo twalong Bonyemu Bokonda Ndio Twa ungwa wenu msau Na tuwake anyawenu mchiko, tusu tangu shingu a, tuashichwe, tuachomukia ula badaye. Na mbaka mtu ndena mchiko yetu nye tuwaebwa uhi. Lakini yano ale
kenu dolari makana manachi. Be ata un, be ata un, ubanda un. Benaya kawe a, kawe a ir, kawe a. Benaya un, kawe a un, kawe a. Eh, kawe a in numeze un. Ibocho alungu. Mm. Yenumbochi yekyo itwabe ammo ya dolare makana manachi. Kapsile ya mchu yekyo ile hao. Ligalo ya mauta. Tomate. Mnu. Na biswaka vino bile ano. Na yenungyoka. Enu ile ano. Na mno. Mule yenu oo. Ya isacho. Lakini lumbaka tumalis lawe eh mule o chibeli chile mwa kielelo mwa anye ibotwa long bonyemu bokonda eh na benu ibaso tobwela kama musota ngoke elelwenu o otwa mule kelele muye au kama mwona tu endele na binwa uo enu uwe moke elwa bibyo bishile bimushi bimushi tuweli bucho alungu bucho alungu bokonda na ite bimwatenda mbele nibu mwashula hano etu wetu mwachule na ibi alile ya ke oo ya mo. Kwa hiyo asile ikyo ya ke oo ya mo. Ibochu. Bokonda. Bonyemu. Bibi. Meno kita bili ibochu. Bonyemu. Bokonda. Tuwakanya wale tui aso limota asa. Shita. Mwingina wale tui aso bibio. Mecho tunawo na mwesta ngotu shikila tu sangu. Kombola ichichi. Alafu tu mbuchi ya lungi. Menu kita bili mbuchi. Mwana mama la. Erna. Medinoza. Sadi baba. Like what you wear on. You know it. Bela mi bomboy. Machana taele nyamae matan. Machana taele nyamae matan. Ichichia omo mweko Mangu mi mateke vikoko Machana tele nyama Machana undaki Ichichiwa finya Machana undaki Ichichiwa msenya Machana undake Haona haemu Halila wakelecha Machana mlele mte mwana Machopa male o machopa we Tamana haa osikongana Awalo baona nkaka Evelo ondolo alama Machopa male omo venu Tamana haa osikongana Awalo baona nkaka Evelo ondolo alama Lemba lemba ya na wakerecha Lemba ya na wakerecha Lelo Bale monga, bale meso tomo tomo Bamo le kaolo ole no se bache mungu Mbaina kidogo, tafadhali nasema kidogo kiswahili kwa faida ya wale wengine ambao tumeandika ambao wajui lugha yetu. Lakini sitasema vyote kwa lugha hii ambayo wengine wanaisikia. Ninapenda kuongea kwamba samahani sana akina ndugu tulio waalika, jamaa na marafiki. Haya mambo tunayaendesha katika lugha ya asili kwa uweledi wa kuelewana zaidi. Kwa hiyo mtatuia razi kwa ajili ya hilo. Benuki tabili buchu.
Bokonda. Bonyemu. Etebi twa tanga mbele nibo betu twa kanyamanga obanda na letu aso le mwatwa asa chi eta betu mbitwa bele aitenda twa tenda nibo ole mwana wa chimi nangira o nawe ali na lenge leto eto eto muunda tumu ase itenda nilo ndobula ele nibo ha no ale njoka ishi ele cha eto itungwa omuchinge na ole amjo twa tenda nibo kama ole mabuchi una oshi osata nibo mulila ee tuyuno chi eta tenda njoka yose ino shi eta hano ale mbochi bilia bilia ya makana manachi ishi elecha eto etungwa benukita bili bochu iyo itwa unda I mubwela benukita bili mwatu bwili tiyo ba omba kabalo uli ba batunde uya mchikule ay yote byote Tunaongea kwa lugha ya kimeme kama vile usema kwa kuwa lugha hakuna lugha inageuza lugha nyingine kutranslate. Na katika lugha yetu ya kimeme tunasema ibotwa sijui mkiswahili nitaisemaje. Kwa kuwa sijui nitaisemaje mkiswahili. Kwa kuwa ikigeuza lugha kutoka lugha nyingine ile mafuta ya kuongea inapotea. Ule unono wake. Na hiyo ndio sababu tunatamani sana kutumia lugha mama kwa kuwa kuna mafumbo, kuna pia ile tunaita kwa lugha ya Kifaransa proverbs ambazo tunatumia zenye hazitakuwa na mafaa kama zikigeuzwa kwa lugha ya Kiswahili. Na pili tunataka watoto wetu pia wajue nini kinaendelea, wapiane lugha hii kutoka kwa wazazi kwenda kwao na kwa vizazi vingine vijavyo. Tukizidisha Kiswahili na Kiingereza tutazidi kupoteza watoto wetu. Na moyo wote wa na Yesu shiele wele nibo tuli mbokonda anu kitoa twa mililo sio matanga sio kifo. Ni kuna jamaa ambayo imeongezeka ingawa sisi tunasema tumepungukiwa lakini bado hatukupungukiwa na kitu. Na wakati tunaongea bokonda sijui nini mnatuitika ni kama vile tu hakuna kitu cha furaha. Hiyo pia inaweza kuleta huzuni kwenye hakuna huzuni. Bokonda. Naona wenyewe. Bokonda. Hivyo. Bokonda. Hivyo. Haijamaanisha kitu jamani kufurahi. Ndio. Na mwisho wangu ni Twaula hanu mpaka matubuchi. Na hii ndio jalala umume. Na mwana twashita nyemi makidogo si tushimwelekele na labeni basote. Na abe tukamukwela nuwali milingo maaswa. Ndewe nuwa situbili ngetuwe ndele ni tenda ama mutangu ya nafikiri yao ya tuwe manina na mui bocho alo. Menu kaita bili bocho. Bonyemu. Bokonda. Pasoshi nivo mengele chalu ungebe ni?
ungemlemi waengele chama ngene tata shi itabe tu itenda ni tola ile nivo betu tuna tunamalizi au tunaendelea ni tena lumbakalwa tukombo eh tukombolevi muda embu ya batenji tatu yanya eh tukombolevi yanya e tunatenda menu kitabile Bonye mulonge. Ngo. Ndio. Iboto along. Ndio. Bonye mu. Ndio. Twakanya mangalunge wabenuitwa yetu ibuka. Lakini bechuba bembe tujyo tunani bo. Mtu taili nyama icho icho manyibulu. Wala anyonyi wana mona manyonya niwa ejeli pungu obibyo mwenu nyumba imu eke mele ele nyumba ya bashimwenda bashimwenda bashimlumba itabele yeah. Bokonda yeah. Bonyemu yeah. Na bibyo msongani waingila ibuka wasanga ibuka ya kela bibibi ule batu namona wakati yocho watanguliza ni watu atule mbele lakini nilimulinganya byo chule mbele twalu mona chinchose sula cha chilean obyo tabana ikanga ange ba batata ba china ba mwicho ba motocha na bechuto limno mkeni wetu alebeni alemshibeni obyo nalo itambulisha batu wa manyube ulebeni na tulumuila mwana ulebeni mbaka tuana nyatila obe tuwa manyini bohanu ya chuba wetu mwana wa macha indi ilu menu ebu nde ibochwa yeah. Bonyemu na enwa ya abele enataka ni nishikena engelecha ele yu anjana ayo itena nivo toka kile obulumbaka wa watu nyuma na ekwele benebene mtwana bo tanguliza msama tatoshi yetu abali ilabali ilabingi ya manga ibotu bonyemu lakini omanye nibo wana bola kasoke nibo tatani mutwana saa 8 washule mulesoke na saa 10 saa 10 na moya bibyo to ebe nibo to elonde kabisa bicho tenjwa byebembe ushilube ambuchi ya soki manguba ibe asoki alekeleke uwe wakimlango. Lakini tatushi ite uwe bibi. Mbaka tuabuchi anya uwe. Ila umanyi kwamba wana laka. Wasoki ni vuta atani mutuwa na saa mwenji. Soki aleano na saa mwenji na amoleka uwe. Ibo uchwa lungi. Yeah. Bonyemu. Yeah. Bokonda. Yeah. Yeah. Kita wili. Tuwabona tula. ya enge abele eshile na fikiri. Bia bitoshile nabyo na ikanga ole bimo byokya ulao mbaka nishile mutocha wa mbula nivule nayo bembochi ya ila obetungwa lakini sisi na moneyo ila namona wa mbambochi yano na ijange okaya ni nishile mu nishimotocha kwa hiyo bibyo bito na bimona ibocho bokonda bonyemu ndiyo na iwila benu kitabili bucho bonyemu bokonda ine le anitango tenda mwalose tu kombe aasa ikakilwa tunalopata bande ai ulo sana benu tupike to tupike maasa benu kitabili bucho shi etata watenda nibo mtutaile nyama chuma nyibwa lokya iyo ile bene bene eni na una ili tole ibala okyom oka hano au ibala imanya batu bitole hano ina una kidogo mutango toshe kenene kidogo ili tulumbo ipanga byangeni menukita bile ndio mwalo to
Ibo Chalong. Bonyemu. Ibyo. Bokonda. Ndiyo twakanya manga wa imanya ba basonga nine tu batuli motena nabo na batuli mokonja nabo mwana mbaka bibyo atakama tushile uno batu bamuchomo achomo aungwe mtu ashile ashile bukavwa ya ule wayo buka ano ale bale kam nyumba ya mwene mwanawe mwana nilisenu bukwe nacho na yani mbuchi ibotu bonyemu ibyo bokonda ibyo nalonge longe mwene mga mnyumba mbaka twatenda tabula benu tulibashi mwenda lakini uo mboka longo na ungo balala balala iye uki mtu mchungi uki na baba batu baba mbuchwa baba mwene mga baba ibe tu balu baba basimnyaka Eju nyumba wana londa yomba mbabembe usanga iba sinya kababu. Wayo mwona balu a ba, baba shimwenda baba lala. Ibocho alongo. Bibi. Na bibi vikyo wa msolo ibocho watu wa muyaba. Ba chingula na chingula na bibi. Shieta wa ula mwanembe boka na watu wa namsao. Na unaba mangu ule mui baka baka itina nibuine. Na ila wana lufaranga olia lakini tata imu utwa achutu atende ndevi inge tana chumbwela kama wacha ya netungwa inavea olia au kama chumbwela ni etevi inge vile lakini wacho kondela soki washa chingana ibotu hivyo bonyemu hivyo bokonda hivyo nabe chuba bembe tokyo tina nivu makulu ana finji imake Na uki wabe mchiko holu shela soke. Wabe mtema homu watine nivu enu enalusha. Inamone enu yu watata. Soke acha anya. Na wacha wabe mchiko. Ibochwa. Yeah. Donyemu. Hivyo. Yeah. Bokonda. Yeah. Ovivyo. Ano hale. Banova maba. Mwamuna bachele kele. Oh no enu chi o eno. Lolo selo elu shi ya chafu aba mote ate. Obibyo. Lemi aso lele itwa muwa. Lelo lele lemi aso lakini ole vilebwa vinge vya atewa. Bitoso shiriki wa mchunge. Toye. Na badaye tuwa muetele nulu salango. Mwa enu karatashi. Isenu mwenda. Awacha wenu mchiko mwa lusha. Awe mita veni bocho. Mokonda. Bonyemu. Ibo Chwarong. Bonyemu. Bokonda. Bibyo. Tule mukombola hano itenda nivo. Uje mangu munashitu tu waitutu. Waniwe tatashima tende na mchiko. Mchiko nivo narushu wane mchiko. Tali mulondo vula. Bope. Mwikonda ta mchuba mchiko. Mchuba bile bitungwa. Walusha yuwa bitungwa. Na vyo bitungwa na wacha yabyo na kia anyabyo. Mangu unashia waibaka waka. Mchiko wachuba ifumbali. Shike mule. Mule vyo bitungwa vyo shika ule soke. Benu hivyo chalo. Bokonda. Bonyemu. Hivyo. Na yu malishela ele nivo. Ndo na mwona batu tule mbombo. Na anu amboka. Ale ibanda ele unafasi ya mulu manga. Kwa hiyo. Oli ya iye na nivo tuba nebane mno. Tolondo twawa ile lebo itule na yo tushirikia mchunge bechubose tunaula ni nanu twa ali walomo tushile bandu ku familia tuje
Ija itwa andabe. Ni bo chwalung. Bonyemu. Ibyo. Bokonda. Ibyo. Ibyo. Bit kaita vele ibo chwa. Bokonda. Bonyemu. Betu kwanza topi kelungea angea asa. Ay, watu wabetu mitongu. Benukita bele makene. Makene mamanga matolo ubya mamina batana. Chieta betu kanyamanga. Ibotu avele mweno numba. Sumanya to sonya taimona na itondulu kale baka tule bana wana ana abochwa mnumba mwabo mbwe kuba swakilo ya manga nalo baka to swakilo lwa manga ha nobe chutule na zawadi ya andaliwa basongani babele Paso si niwe sino chile chuchu sino chuchu kuna mbili za mama mbili chama chile chisato na mchunge ya uliam lechi shi eta no ele chuchu ya tata Ola wetu mbuka tu wetu mbucha bakoshi lakini ile zawadi yenu labda watu wana nalivo ingelinge tungwa hiyo ni ile zawadi menu kitabili tabili moja heko na shiita tuli na emu inwe twa mtu takatu shiita ungwa ule tata atenda tu vile vile na unge msongani tu tende bibi ni bo menu kitabili bocho lule lo na sika watu wala ni bodu sukube ni lutu chowa ngechi wa ne mule achi Menu kitabili bocho. Ibocho. Bonyemu. Bokonda. Twaungwa endo chibwa. Na echo ndo chibwa yenu. Eshile ya unai yana na bachinalake wa mwana baseki wa mwana. Na betutu le batu bale mboka imu. Na Ucho msaa wito wa mubi ngechayo. Ibocho. Bonyemu. Bokonda. Na numbakatu ile yanu wechosu tulimuulia. Ibocho msaa watanu munaya muamanyayo. Lakini kama tamwa batubose tababa nguilu. Ucho msaa wipe munaya echiwa ya umbuka. Lakini kabla tamuna omboloa. Munaya muamanya ucho msaa. Ibocho alungu. Bonyemu. Bokonda ndiyo nalinganya twawa na inge inashiba wa baadaye inashiba mangu manyana wiki batu yunu nibeni ni fulani bibyo binashitwa tabatu muulya muna ba muli mu manyana ibotwa long bonyemu bibyo bokonda ndiyo Ujaul. Nafunga biro bino mujaul. Kama oli jaula imu chichi tole muona kitwa mubenge cha. Eto alombwe a. Eto kamanda tole na kean. Kumekuja dokezo kwamba eti wanataka waone mule aji. Hilo ni swala ambalo tunaweza kudokeza hapa kwa hawa wazazi. Ewa atocha vie. Kwa hiyo aje kutuona kabla ya kula. Inaweza kuwa hivyo. Kabla ya kula sababu hapana.
tumalize hapa sababu batu wa shia nei ile nose ba shia lobo enos lakini tuande ila mna na mangobeni tuande ila na mangobeni walisha complete walisha complete yo se night on my oh yeah Faka leo tunatesa, alinonesha tulo kutoka weba Faka leo tunapeta, ezi hizo za cheche chaida Faka leo tunatesa, nimina baki Moyo inalipa suka na, unainda esi ya Moyo unadunda dunda ma Kama kitele siyama oh, Kuli nimepata jembe Oyani wewe Ulinachisha paka ukiwembe Misigara mipombe Oyani wewe Ulinitenganisha na vigengi Ndo umala Mwezo kikuona Mwe wangu na dundapa Hamin kikuona Mwangu na kuitapa Nalinonesha to love Toka way back Paka leo tunapeta Hezi hizo za cheche chaida Paka leo tunatesa Nalinonesha to love Toka way back Paka leo tunapeta Hezi hizo za cheche chaida Paka leo tunatesa Nalina baka Mwangu na nipasuka ya Unaenda resi ya hii Moyo unadunda dunda ma Kama kitele siyama Chizi mapenzi Spesa Usinipime kwa mizani ma Niumenika Moyo wangu tabanio Usije tukamwaga na mchumba Usije waza kwenda mbali Na kuna walisha kuona wado Bado imaje Bado imaje Angalia Ulijuache kwa walisha kuona Mimi Ndio wale nikana maimaji zako nichagua ipi ni kuweke na ipi ni kuweke wewe kama sitokwa cha ulale mimi lale asipo kukwambia na kupenda wewe mchizi Tina Brenda Ah Gol Mr. Capo Ah Yeah Mapenzi ya mikato ubishi misina Nikipenda napendaga mazima We unanifahama Kisa pesa usiniache tina Mapenzi ya kushia we baba misina Nikipenda napendaga mazima We unanifahama Muminia nikuzalie wana Ni umbe sayari Niishi na wewe Iwe ndoa kimwali Ya mimi na wewe Tukipata sawa, tukikosa sawa Tunafumiliaga Dua ni ya mana Tuombe kwa maulana Mama tutapata Jua mama na kupenda
sito kutenda unizalie wana sawa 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 jua mama nakupenda sawa sito kutenda unizalie wana sawa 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 jua baba nakupenda nitavumilia wako natulia jua baba nakupenda sawa nitavumilia sawa wako natulia sawa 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 Naijua mimi na ya kwangu waijua wewe tukikosana tumaliza ndani unachonipa wakijua kwani tukilalia tembele siri yetu ugali kwa kurumangia baba siri yetu na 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 tukipata sawa tukikosa sawa tunavumilia Jua mama nakupenda sawa sitokutenda sawa unizalie wana sawa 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 Jua mama nakupenda sawa sitokutenda sawa unizalie wana sawa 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 Jua mama nakupenda nitavumilia wako natulia Jua baba nakupenda sawa nitavumilia sawa wako natulia sawa sawa sawa